kakuna place mina penda sini kipawa kakuna place zienda sini kubai silah msakat alata balata leo kamhaba akhut hajar za saba wasani wana kuja wana bonga bonga hapa tu mingi mimi ndio driller wa Kanairo cha nikuja niwaonyesha vile show inauliwa leo. Duda, ni aje unakuja hapa bila shati jo? Ndio utajua ni driller wa Kanairo amekam kill the show. Nairobi. Si Nairobi ni Nairobi. Wasani mob amekuja kubonga bonga hapa wakitafuta kiki yao, lakini mimi nimekuja ku kill the show. Sisemi kitu, karibu kiti. Uwezi sema kitu saa hii. Akia nani? Wasarema sakta shanta. Silah musaka talata. Walata loka mhaba. Akut hajar za saba. The other day umekaa pale chini, msanii umeweka hapo hivyo. Kitu inakaa skeleton eh, pale niliona kwa picha yako skeleton iko hapo juu ya meza hapo hivyo umekaa tu hapo hivyo ina alafu umeinama na ina, unastua wa Kenya bana WhatsApp hiyo picha ina inamaanisha nini? Actually mimi ni mtu nimeishi Egypt sana. Yes. I have different kind of belief na watu. Uh-huh. So do you believe in God? Okay, this kind of personal question sasa. Lakini si personal. Wewe Mungu unaweka Mungu personal. Hii sasa ni personal question. Unajua kuna sasa tukisema hii ni nini ninakoga personal ya are you dating? Hiyo sasa ni personal. Unajua ikikuja yes. Sasa tena. Mm-hmm. Kila mtu ako na belief of his or her own mm-hmm. religion. Mm-hmm. Sasa tuongee. So mtaje yake. Nimekwambia nimetoka side ya Egypt. Yes. Jua Egypt kuna mambo. Kuna mambo mob. Na let's talk about pete ambayo umeivalia pale hivyo kwa mkono pale. Hiyo naona hapo imechorwa signs zingine tricky sana. I think cameraman pia anaizoom pale hivyo anai. Hebu onesha kamera kidogo hapo. Hiyo ni pete ambayo Iduzira amekuja na. Hiyo pete inamaanisha nini pale hivyo? Maanake mchoro wake inastua kiflani. So kuna watu wengi wako na perspective ya hiyo pete mm-hmm. lakini mm-hmm. Hii pete ina symbolize protection and power. Protection and power. Yeah. Na pale kwenye chain pale naona hiyo kitu inakatwa yani nini hiyo Spider-Man nini? The chain. Uh-huh. The chain ni spider. Bro mbona usivai tu chain tu ile nini? Hii sasa ukitembea na sim set mimi kama niko hapa kwa studio na stuka. Mm-hmm. Kidogo nafanyia kwa mlango yangu ya exit hapa ndio nitoka gesi yaka tu mbio mbaya. Mm. Let's talk also about your tattoo pale kwa chest pale hivyo. I don't know what's the it ina maanisha nini, but explain to us hapo kwa tattoo hapo hivyo ina maanisha nini yo, kwa kifua. Kwanza hiyo tattoo inaitwa the Golden Eye of Horus. Golden ebu kwanza ebu onesha kamera kidogo ndio watu waweze kuzoom pale. That's the tattoo I'm talking about eh? And ukiangalia kwa undani pale unaona pale mamchoro pale Iduzir ako ndani ya nyumba na unaangalia mchoro pale una nafaa nauliza hii swali like hiyo tatu ina maanisha nini bro? Golden Eye of Horus iko na maana mingi. Mm-hmm. Lakini the main inamaanisha mm-hmm. A good health and long life. Pia mm-hmm. ina symbolize pia bado the same power. Mm-hmm. Juu ukiona pia bado kuna vile zinafanana pia with the same mm-hmm. ring yenye niko nayo. Mm-hmm. Na bado ina symbolize a long term of brotherhood. Long term mm. of brotherhood. Yeah. Na kuna wase wengi niko sure pale hivyo because when I went to kwa social media pages zako naangalia hivi naangalia mapicha hivi nilikuwa najiuliza uko Illuminati ama uko Irene Illuminati. Unajua hiyo sasa it's my personal Aziz kila kitu personal sasa, bro sasa, hata hizo hiyo na hepa. Hiyo kama manager alikwambia ukikuja hapa swali zingine useme it's mm, because sasa, kuna vitu nastua pale hivyo because acha nikupatie simple answer. Yes. Hiyo sasa mtangoja manager wangu akikuja mtamuuliza Slambo Zero mwenyewe atawaambia Slambo I think hata sijui nimpigie sinaweza mpigia simu sahi hapa nimuulize kijana wako ako kwa Illuminati ama because ukiangalia ile pete ambayo umelivaa ile sign pale most people wanaichukulia kama it's a sign of Illuminati mashetani hivi. Sasa unajua watu wakichukulia hivyo mimi nachukua as a sign of power. Mm-hmm. Bro uogopi Nairobi governor anza kushika unasema hii ni Nairobi Uhuru kwanza anakisikia hivi uogopi hivi kidogo?
this is art. Art lazima tukue creative more. Yeah. Sasa ukiona hadi kwa mavazi yangu ziko na a lot of things which are based on one thing. Muona mara vile nimekuambia nakuja kutoa kafara kwa kwaya nateka Nairobi. Yes, mara ya pili sasa tendo ni mwambi. There's that verse enyo naimba tafka honka pa honte. Yabu tuguzia hiyo. Sawa. Wasarema masakta shanta silah musakta lata balata leuka mhabba akut hajar za saba akut hajar za saba. Watu wakujua saba. Ah, izi. Inamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema hivyo? Sasa inamaanisha unachukua hiyo bullet ka cement. Unachukua bullet kama cement. Yeah. Unaiweka mara saba. Hapana, saba ndio cement. Oh, saba ndio cement. Yeah. So hiyo ni kabila gani? Hiyo ni language, which type of language is that? Arabic. Arabic. Yeah. Akia nani? Yeah, nakwambia usishangae kwa nini nakaa na stuka stuka manzi, nakwambia hapa nimeambiwa si Nairobi, it's Nairobi. Ladies and gentlemen, welcome to Kipawa Podcast. Manzi, nakwambia hapa hivi ni kumoto tena sana. Msanii ako ndani ya nyumba na ni kumewaka. Sasa hapa hivi najua venye kunaenda. Sijui kutendaje but kutakuwa kunoma sana. So keep it locked manzi, msanii ako ndani ya nyumba. Nairobi, Nairobi. Msanii, are you ready? I'm ready. Akia nani? Beba hii kitu. It's Nairobi. Yeah. Hey. Sijui ni kubaya, I live in Nairobi. Cheki ma jewelry, staki makali na kana magwangi na meri na chuma ni made wa kora na kuja na gari ni vute mababe. I live in Nairobi. Cheki ma jewelry, staki makali na kana magwangi na meri na chuma ni made wa kora na kuja na gari ni vute mababe. Si ini Nairobi. Ini Nairobi. Si ini Nairobi. Cheki Nairobi. Si ini Nairobi. Ini Nairobi, si ini Nairobi. Cheki Nairobi, I know with the money, nateka Nairobi. Nakuja na mada, nakuja kuwaka, nakuja kutoa kafara kwa kwaya. Naleta maafo kileta ufala. Nasijai lia shida, nasijai kula chura. I gave you wet mad, yet and she's on it like shit. And when you came from trip, you'd be tripping sick like creep. I don't give a shit, man say don't give a shit. I don't give a shit. Man say don't give a shit. He thinks he's Gaza without a rasta. Give a Nairobi. Check my jewelry. Stack my kali na kana magwange na mbedi na chuma ni made wa kora na kuja na gari ni vute mababe. I live in Nairobi. Check my jewelry. Stack my kali na kana magwange na mbedi na chuma ni made wa kora na kuja na gari ni vute mababe. Si ini Nairobi. Ati ini Nairobi. Si ini Nairobi. Check ini Nairobi. Si ini Nairobi. Ini Nairobi. Si ini Nairobi. Cheki Nairobi. Mastori za falanta cheki badai. Na form za wazito na kula mrendai. Nikibisha usiku ujua na kudai. Ukikosa kulipa na kutoa hai. Wasarema sakta shanta. Silah musakta lata. Balakta loka mhabba. Akut hajar za saba. Akut hajar za saba. Toka teke tunakuja kurop. Tuziki wa genge nizidi kurop. Sikote maganje na zirini wakali wa life. Suidu ni mkali wa life. Suidu ni mkali wa life. Rap and drill. Nionyeshe mafala mbrill. Sipikwe na lea. Cheki ma jewelry, staki makali na kana magwange na medi na chuma ni made wa kora na kuja na gari ni vute mababe. I live in Nairobi. Cheki ma jewelry, staki makali na kana magwange na medi na chuma ni made wa kora na kuja na gari ni Nairobi. Si ini Nairobi. Bro, na unatutua na hiyo imbo jo. Ini Nairobi. Mbona hiyo imbo unatutua tuwa na jo? Rada ni gani ba? Nairobi, Nairobi, Nairobi. Si Nairobi, Nairobi mekua na Nairobi mo. Mbona utawa kuchenchi jina Nairobi? Si unda kusema the capital city of Kenya is Nairobi. Si unipeleke na rada ibi tukimalizia anga. Guys, go check Iduzir. Social media handles tukimalizia Iduzir. Ni wapi? Iduzir, IG, Facebook, Iduzir, YouTube pale pia. Iduzir, unam subscribe. Na Nairobi bado inawaka huko YouTube. Na kitu bado ina come soon. Kitu ina come soon. Mbaya sana. Soon, let's talk about even the video. Tunafaa tupatiane credits pale. Manake ni maona video imewaka. Kila kitu iko on point. Yeah. Patiana credits tafadhali. Slambozir. Oh, Slambozir. Slambozir pia amework part yake, yeye ndio manager wangu. Yes. Yeye pia ndio ananipush pia na big up Slambozir. Pia Militant pia ana support. Unajua ukisupportiwa na watu pia lazima uappreciate. Yes, Mbogi yes. Wote wana support. Pia na appreciate na wa big up wote. So tuseme wewe uko pale Mbogi Genje. Ni part ya team yako Slambozir, Militant. Yeah, sisi wote tuko under one management. Naweza sema under one
production pia. Oh, under one production. Yeah. Project mpia nye nakuja mafans watage gani? Watage, inakam pia saa inakam featuring mtu. Mm-hmm. Yeah. Kam na kolabo ngini genje. Siu future beat kiasi leo tucheki vinye kunaenda. Mm. Tuende kazi, Iduzir in the building. Yeah. Nairobari. Wewe. Yeah. Yeah. شوف الفارة جاي متكبر وشو زي الفيلم متخبر دايما فوخ يا احمد فجر لو ماتت المول بتحير. Yeah. Play your games on me. I'm a spin your bitch and off your tongue. Mini mauru kijani jirani ni jeshi na bado na choma kivela. Hakuna mawera ndo mana na tege na kazi za pesa ni wize na daga. Hakuna mado nina magunna na eke na gunna. Saka mawengju janta ni giza na bado ni shida malipo ni peanut. Hey, yeah. Stress kibao na jitepa kila chomo na shandwa na magwedha. Mana Batman mtadeta kwa orosho kwa teka ni kisnadi ni kuteta. Akia nani? Wewewewe. Situmalizi hapo watu wangu. Shit cup cut can car. Poti kit cut kit bohot can car. Hivyo namaanisha tunamalizia hapo tukisema asanteni sana manzi to all our subscribers. Kama uja subscribe make sure ume subscribe hapo hivyo, ndio. Kama uja subscribe make sure ume subscribe, go check Iduzir kila pahali manzi, social media handle zote Iduzir manzi, ama namna gani lazima ibambe, that's our hashtag. Msanii anaenda mimi hata mimi hapa hivi bana, wewe basi baadaye bana, mimi mimi nimeenda msanii hapa hivi Nairobi venye kunaenda Nairobi. Oh, simu yangu iko hapa. Wasee baadaye, akia sad sana watu wangu.